jina gani ya pale? Mimi niliandikisha shilingi 300 nikatengeneza KRA. Bila nilitengeneza KRA nilitengeneza na 200. Nikakuja na 300 nikaregister Kibuye kama mwanabiashara. Tuliambiwa turegister kama wanabiashara. Nikaregister, nikaregister 300 nikatengeneza KRA na 200. Kumaliza tulikuja tukaandikishwa tukaambiwa tutapewa 31,000 ya kuendelesha biashara zetu. Tumegojea 2 weeks tujapata hizo pesa vile tuliambiwa 2 weeks tutapata pesa through message. Tumegojea hiyo message tutapata pesa yetu. Tukasahau tukaona hapana vitu wa inasaulika hivyo. Sasa juzi tukapikiwa message tukatumiwa message tukaambiwa kuna pesa zetu inafaa tufanye ni tukuje tujikwe send look Manyata. Sasa tukaambiwa tukuje kwa seminar tufundishwe vile hiyo pesa tutatumia. Tukikuja hapa saa asubuhi saa 4 mimi sijaona hiyo pesa nimeona tia gas na naona mama akipiga nduru mimi nimeacha mboga yangu kwa gunia hata sijauza jamani na pesa yangu Tudo é com pica-cola.